Hapo wanataka ushuhuda. Haleluya. Wacha tuseme ya kwamba leo kuna jambo limefanyika lizuri katika maisha yetu. Hatujawahi ona tena. Kwa hivyo, tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Mpaka jambo lifanyike katika maisha yetu. Hatutaki tutoke hapa. Tubaki vile tulivyo. Haleluya. Tutoke hapa tukiwa tumefunguliwa. Kuna watu wamefungwa minyororo. Yani wamefungwa minyororo sababu ile minyororo malaika alitoka nayo. Shetani alikuja sababu alipata tu kamwanya. Akafungua hiyo nyororo na akakuja akafunga wewe mwenyewe. So wewe unatembeleanga hapo. Hiyo roho wa Bwana amekataa. Haleluya. Roho wa Bwana amefanya nini? Amekataa. Let's pray and